ilikuwa ihusishi sana wananchi. Ilikuwa ni watu wachache wanakaa wanaamua. Kwa hiyo mpaka tunafika kwenye katiba ya mwaka 1977. Na ukumbuke kipindi chote hicho tulikuwa ni mfumo wa chama kimoja, sio vyama vingi. Kwa hiyo tumepata uhuru ndio, lakini bado wananchi walikuwa hawashirikishi kwa 100% katika mabadiliko ya katiba yao. Mpaka katiba tunakuja kutengeneza katiba ya mwaka 1977 ambayo tuliona sasa hivi, ambayo tunasema ni ya Tanzania, iliundwa na watu wachache. Sio Watanganyika wote walitoa mawazo yao yakaingizwa kwenye katiba. Ndio maana ukisema hata ukisoma katiba yetu kwenye preamble, kwenye utangulizi, iliundwa na bunge maalum la katiba kwa niaba ya Watanzania wote. Sasa mifumo ya kiutawala na kisheria baada ya uhuru imeathiri vipi? Yako mambo mengi nimezungumza kwa uchache. Tukizungumzia katiba hii bado mambo sio mengi, sio mazuri sana, kwa sababu hii katiba hata tulionao sasa hivi tangu uhuru mpaka sasa haijawa na mawazo shirikishi ya Watanzania au Watanganyika pia vile vile. Yako magepu mengi, yako maswali mengi. Kwa mfano wenzetu wa Zanzibar wana katiba yao, sisi Watanganyika hatuna katiba. Zanzibar wanaweza kaamua mambo yao, sisi Watanganyika hatuna namna yote ya kuweza kuamua mambo yetu. Na wakati mwingine hata sheria yetu ya uhuru wa Tanganyika kufanya maadhimisho ni kama vile haieleweki, ni uhuru wa Tanganyika au wa Tanzania, vitu vimekaa tu shagala bagala. Kwa mambo sio mazuri sana. Sio mazuri sana kwenye mifumo yetu ya kisheria. Kuna kitu umekizungumzia kuhusiana na uhuru wa kujitawala. Turejee kwa huu mfano. Si hatukosoi, ila tunajaribu turejee kwa huu mfano wa speech ya Mheshimiwa Rais ya mwisho kuzungumza. Kidogo iliweza kuzua kizaazaa kuhusiana na matamko mbalimbali ambayo yalikuwa yakitolewa na nchi jirani. Pengine akasema kwamba pengine Tanzania inapaswa kujisimamia yenyewe kama yenyewe, na kitu ambacho umekilifaa kwenye katiba. Sasa kama Tanzania inafaa kujisimamia penyewe, na kauli ambayo rais alijaribu kuionyesha msimamo wa nchi kama nchi, pengine unadhani taharuki ilianzia hapo? Ni watu kutokuijua sheria, ama kuna vitu ambavyo vilienda kinyume? Of course sisi kama nchi huru, rais alichokifanya sio kitu kibaya. Yeye ni rais, na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nchi yetu sisi ni nchi huru. Hawezi kuamuliwa, hawezi kupangiwa, na nchi yote duniani hawezi kaiamulia. Sisi hatuwezi kaiamulia Marekani ifanye nini, itende nini. Hiyo ndio mifumo ya kimataifa. Unaposema kwamba wewe ni nchi huru, sovereign state ni nchi ambayo haipangiwi mambo yake. Sasa kulingana na mazingira ambayo tulionayo kama taifa, na mazingira ambayo tulikuwa tumepitia hapo, wakati mwingine rais anaanza katafasiriwa tofauti, kwa tafasiri nyingi, lakini kwa sababu kuna mambo yametokea hapo nyuma. Lakini hiyo kauli aliyozungumza Mheshimiwa Rais, pia kuzungumza hata mheshimiwa, ya maneno yanayofanana kama hayo Mheshimiwa Mkapa, ila matukio kidogo uzito ni tofauti. Miaka ile ya pakola na mambo ya internet na nini, lakini ukiangalia this time matukio yametokea, vyombo vya habari vingi, of course simu janja kiganjani zimeweza kuonesha mambo mengi. Sasa pamoja na kwamba sisi ni nchi huru, kwa ufupi ni kwamba iko mikataba ambayo tumeingia na mataifa mengine. Miongoni mwa mikataba hiyo ni pamoja na kulinda uhuru wa watu kutoa mawazo yao, haki za kuishi kuweza kwamba tunazilinda, haki za kuabudu, haki za kutembea, haki nyingi sana ambazo sisi kama nchi ni wanachama wa hiyo mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo hatuishi kama tuko kisiwani, tuko peke yetu. Tunaingiliana na nchi zingine, tunategemeana na nchi zingine. Ndio maana kuna baadhi ya, of course rais amekuwa kabla hata ya uchaguzi, rais amekuwa akienda kwenye nchi mbalimbali kuzungumza nao mambo mbalimbali ya kidemokrasia, haki za kibinadamu na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na kwamba si ni nchi huru, bado kuna mikataba ambayo tumeshaisaini ya kimataifa. Kwa mfano kuna mikataba ya kuzuia watu kupotea au kutekwa, the Convention Against Disappearance, Forced Disappearance, kwamba mtu anapotezwa. Hiyo sisi kama nchi tumeingia kwenye mikataba hiyo ya kimataifa, na tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watu hawapotezwi ndani ya nchi yetu. Sisi kama nchi tumeingia kuhakikisha kwamba haki za binadamu, haki za kuishi, watu hawawawi ovyo, watu hawateswi na nini na kufanyia vitendo ambavyo vinatuweza utwao. Sisi kama nchi tumeingia kwenye mikataba hiyo ya kimataifa, maana yake tunalazimika kuifuata. Kwa hiyo sasa kwa muktadha kama huo, na tukirudi kwenye kauli ya rais kama binadamu, na yeye kuna mahali kuna vitu vinakuwa vingi, anaweza kazungumza sasa ile kama sisi ni nchi huru,
na hatuingiliwi na mtu yoyote. Hatufungamani, yani hatupokei amri kutoka kwa mtu, hatupangiwi kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kuna mazingira kama rais wetu naye anaweza kuzungumza kulingana na mazingira pia alionayo. Niliwahi kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila aliwahi kuuliza swali na waandishi wa habari. Akamwambia, bwana wewe kiongozi bwana, kuna siku uliuliza swali kuhusu mambo ya internet, ukasema wananchi hawali internet. Kwa hiyo akajaribu kujenga hoja ile mwandishi wa habari kwenye matamshi ya viongozi kwamba viongozi wamekuwa watoi majibu au watoi majawabu ili watoa majibu. Kwa hiyo Chalamila, Mheshimiwa Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyosimama akajaribu kujibu hoja, akasema kwamba sio mimi nilizungumza hiyo. Lakini akatokea mwandishi mwingine mwanadada akamwambia, ni kweli bwana ulizungumza na mimi ndio nilikuwa na kufanyia interview hiyo. Akasema ni mimi kweli? Basi bwana. Akasema sasa hapa ndio nasema kwamba namnukuu maneno yake, anasema kwamba utulivu unapokuwa sio mkubwa sana ndio matokeo yake yanakuwa kama unaweza kujikana hata wewe mwenyewe. Sasa kama kiongozi Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa tu anakuambia kwamba utulivu ukiwa sio mkubwa sana ilipelekea hata yeye akazungumza kwamba atuli internet na nini. Sasa huyu ni mkuu wa mkoa, rais, na hii pressure jinsi ilivyokuwa kubwa kwa namna fulani kama binadamu unaweza sio na ule utulivu mzuri sana kama binadamu, lakini tunaamini ya kwamba pamoja na hayo mapungufu alionao, lakini bado alichozungumza ni kitu sahihi kwamba sisi hatuingiliwi, hatupangiwi cha kufanya kwa sababu sisi ni nchi huru. Lakini mambo mengine nadhani wanaendelea kuyaboresha kwa maana ya kujenga mahusiano, kwa sababu of course kauli ile ilitigisa sana ya nchi. Hata Mtanzania wote alisikia, alipata hofu kidogo, kwa sababu tunaishi sisi katika ulimwengu huu kwa kutegemeana. Na nashukuru Mungu kwamba nadhani kama siku 2-3 tuliona rais alifanya mazungumzo pia na makamu wa ubalozi wa Marekani Ikulu pale. Nadhani pia alikuwa jaribu kuweka mazingira yakae vizuri, ile gesi ile hofu ambayo ilikuwa imeshaingia kwa wananchi na mataifa mengine at least iweze kaa vizuri. Bado rais wetu bado ni mwanadiplomasia na anajitahidi kufanya kazi yake. Sawa. Turudi kwenye katiba hapo, ujenzi wa katiba hii ambayo tulionao sasa wakati wa uhuru. Umejaribu kuigusia kidogo kwamba katika kutengenezwa kwake haikushirikisha sana wananchi, ilishirikishwa kwa watu baadhi. Hem, tuingie ni deep kidogo kwamba labda pengine nini hasa kilichosukumia kwamba katika ujenzi wa katiba hii wakati wa uhuru misingi yake ni ipi hasa ambapo iliweza kuegemea dikamua kutembea na watu baadhi? Force baada ya uhuru sisi kama nchi kuna mambo ya sera ya nchi. Sera yetu ya nchi iliathiri mambo mengi sana. Tulikuwa na sera za nje ya nchi, sera ya nje kwamba nchi kama nchi tunafanyeje kwenye masuala ya sera ya nje au kwenye mambo ya wizara ya nchi za nje. Sasa tulijikita zaidi kwenye kupambania uhuru wa mataifa mengine. Sera ya Mwalimu Nyerere kipindi hicho na kama taifa tuliwekeza zaidi kuhakikisha kwamba nchi zote za Afrika zinakuwa huru. Kwa hiyo tuliendesha mazoezi hata ya kijeshi kwa ajili ya kwenda kupambana na wakoloni katika nchi husika za majirani. Kwa hiyo hatukuwekeza sana nguvu katika kutengeneza mambo labda ya kitaifa kama vile kuweka swala katiba likae sawa sawa na nini. Hapana, tulitamani nchi zote ziwe huru ili na sisi kufanya uhuru wetu. Mwalimu Nyerere alikuwa anaumia sana kwamba yeye yuko huru wakati South Africa yuko huru, yeye yuko huru wakati nchi jirani zingine haziko huru. Kwa hiyo aliwekeza nguvu nyingi sana kule. Kwa hiyo swala la katiba kipindi hicho halikuwa kipaumbele sana, hakikuwa kipaumbele sana. Ndio maana ukiangalia katiba yetu baada ya kupata uhuru mwaka 1962 tukafanya mabadiliko kidogo, tukaendelea kidogo, tunaona mapinduzi yaliyotokea kule Zanzibar, wakaondoa wale Waarabu, tukasema hao ndugu zetu, tukaungana nao tukatengeneza katiba moja, lakini bado tulikuwa na dhumuni pia kuhakikisha kwamba tunapambana na nchi zingine ziweze kuwa huru. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira kama haya na kwa mfumo tuliokuwa nao wa chama kimoja, hatakuwa na mambo mengi sana sisi kama taifa. Kwanza tuko naishi kama ndugu na jamaa, bila kuangalia kwamba huyu ni kabila gani. Kwa ile misingi haikutuumiza, lakini pia hata katiba yetu sisi unajua mnapokuwa na upendo na umoja haikuwa na madhara sana, kwa sababu hata ukimwangalia Mheshimiwa Rais, baba wa taifa, alikuwa ni mtu asiyetaka kujilimbikizia mali. Ni mtu ambaye ni mzalendo. Na kama ukifuatilia historia ya Nyerere, hata nyumbani kwake hakuwahi kwenda kujenga kule. Hakuwahi kujenga. Alikuja akajengewa na serikali nyumba.
alikuwa ni mtu mzalendo. Kwa hiyo ule uzalendo wake na upendo uliokuwa nao kwa Watanganyika na Watanzania kwa ujumla haikuwa issue sana, japo hata mwenyewe alisema hii katiba akipatikana mtu ambaye sio mzalendo mwenye nani anaweza kufanya mambo makubwa au mazito kuliko kawaida. Kwa hiyo kuna gap tu ambalo alikuwa alikufanyika kwamba kwa namna ambavyo nchi ilikuwa imejiwekeza nje kwa kicha mataifa mengine yanapata uhuru, kwa hiyo hatukuipa sana kipaumbele swala la katiba. Ndio. Na yamkini sasa ukiweza kutazama kuanzia ama mabadiliko ya kikatiba, mapinduzi ya kikatiba kuanzia kipindi tunapata uhuru hadi hivi sasa, pengine ukitazama yameweza kuathiri vipi katika taswira nzima ya uongozaji wa nchi ama uendeshaji wa nchi kwa viongozi? Of course katiba hii imeathiri mambo makubwa sana, kwa sababu tumesema katiba hii tumeikopi kutoka kwenye utawala wa kikoloni. Kwa hiyo utawala wa kikoloni walikuwa na wale viongozi magavana walikuwa na itawala Tanganyika kipindi hicho, walikuwa na mamlaka nyingi sana. Uwezo wa kumzuia mtu asitoke nyumbani kwake, unapewa detention order kwamba wewe usitoke pale, usivuke labda Tabora, usiende nje ya Tabora. Zile zilikuwa ni mamlaka zilikuwa zinatumiwa sana na utawala wa kikoloni. Zile mamlaka pia zilikuwa zikarithiwa na baadhi ya viongozi. Nafikiri hata wakati wa Nyerere pia leo kumzuia kiongozi fulani Zanzibar asivuke mipaka yake, nadhani sijakuwa anaitwa Jumbe miaka hiyo kama sijakosea, alimwambia asitoke kwenye mipaka yake. Kwa hiyo atapata huduma zake hapa, hamna right movement. Unajua hata kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kuzunguka, hiyo ni haki katiba, ni miongoni mwa haki za binadamu. Sasa zile haki za binadamu kwenye katiba tuliyopata ya mwaka 1961, 62, 64 mpaka 67 tunaipata, hapakuwa na mambo ya haki za binadamu, sio haki ya kuishi, sio haki ya kunini, haki ya nini. Hizo zimekuja baadaye kwenye mwaka 1984. Sasa tunazungumzia nguvu. Unajua tunapozungumzia katiba maana yake, ili tuzungumze zimeathiri nini haijathiri nini katiba. Haya kwa ufupi tunasema ni maridhiano kati ya wananchi na serikali wanavyoamua nini nchi yao inaweza ikaendeshwa. Kwamba katiba sasa watu wanaamua sasa serikali mipaka yake itakuwa ina nguvu kuanzia wapi mpaka wapi, na wananchi pia wanaweza kaiweka serikali madarakani, ya pia wanaweza kaiondoa madarakani. Kwa hiyo nini namna ambavyo serikali inaweza kutuongoza sisi, hayo yote yanafafanuliwa na katiba. Mipaka ya serikali mwisho wake ni wapi? Ni katiba. Haki za wananchi zinalindwaje? Ni kwenye katiba. Kwa hiyo katiba ni mkataba maalum unaolinda haki za wananchi na unaofafanua mipaka ya serikali katika utendaji kazi wake. Sasa katiba ile ya uhuru tumesema ilikuwa inampa nguvu sana kiongozi wa nchi kuamua chochote kwenye mambo ya uteuzi, nini afanye na asiingiliwe na mtu yoyote. Ile imeathiri mpaka sasa. Baada hata ya uhuru mpaka tumeingia kwenye muungano, hata katiba yetu tulionao sasa hivi ina athari hizo. Imempa rais nguvu nyingi sana, mpaka nguvu za kuteua majaji. Unajua katiba ili iweze kuwa ionekane kwamba hii katiba ni katiba bora, lazima kuwe kuna uhuru wa mahakama, kuwe kuna uhuru wa bunge katika kuiwajibisha serikali. Sasa pakianza kuwe kuna muingiliano ni changamoto. Kwa mfano kwa katiba yetu jaji anaweza akateua rais anaweza akateua majaji mpaka jaji mkuu wa nchi. Sasa ukipeleka kesi dhidi ya serikali mahakamani, ni majaji wachache ambao wanaweza wakakunyoshea rula, lakini kwenye mazingira kama haya ni changamoto. Hiyo imepigwa kelele sana kwamba namna hata majaji wetu wanapopatikana inaweza ikaifanya mahakama isionekane iko huru. Kwa hiyo jambo la kwanza, nguvu ya uteuzi ambao rais anakuwa nayo, lakini pia nguvu ya uteuzi rais anaokuwa nao kwenye kumteua mwendesha mashtaka wa serikali, DPP katiba inasema kwamba ni chombo huru, kinafanya kazi bila kupata maelekezo ya mtu yoyote. Yaani DPP mwendesha mashtaka wa serikali anaweza